kukimbia mambo ya National Polytechnic. Na sasa rais unajua mimi nikiwa mtu yako ya mkono ndio nakaanga na ile register ya shares. Na sasa ile wamelia nimeangalia. Hao watu shares yao kwa hii serikali yako ni mingi. Na kwa hivyo ile kitu wanauliza wewe kwa sababu ni mungwana ni mzuri uwapatie kwa sababu pia alikusaidia. Na ile siku rais ulihitaji hao watu. Siku hilo ulikuwa kwa kona umesukumwa na Uhuru na ile watu ya Azimio. Hao watu walikuokoa. Kwa hivyo hata hao wewe ukisikia wanapiga nduru wanalia polytechnic hata wewe kwa sababu uko na uwezo utaona vile utafanya nini? Si hiyo kwa namna hiyo? Si serikali ni yenu? Mkiuliza chochote iko makosa? Mbona mmeuliza tu mambo moja tu? Ama mnangoja siku nyingine? Mkipata rais mnauliza mambo yenu. Kwa sababu nyinyi ndio mlipatia kiti ama si nyinyi? Si mlikataa mambo ya Azimio? Na mimi nipongeze Musalia Mudavadi na huyu Wetangula. Hapo mbele jamii ya Mulembe mlikuwa mmefuata ile mzee akitendawili. Si ndio? Pale mbele. Sasa unapanda mahindi kwa shamba haimei. Unarudia unapanda tena haimei. Sasa huyu Weta na Musalia wakaangalia wakaona kuvuta hii mzee iko giza. Wakapiga kona wakakuja kwa rais. Na nyinyi mkafuata. Sasa Musalia ni Prime Cabinet Secretary, Weta ni Speaker of National Assembly. Si waliongoza nyinyi vizuri? Na ndio tunauliza jamii ya Mulembe. Mushikane, muunge mkono hao viongozi wenu wawili na hao waunge rais mkono ndio pia kwa hii serikali muweze kufaidika. Muongee na sauti moja. Wale wachache wa bunge walikuwa nafuata ile mzee ya maandamano waachane na hiyo maneno. Msali yako hapa, Weta yako hapa. Rais tuni sasa unafuata mtu yuko mzituni kufanya gani? Mungeuliza wabunge wote wafuate hao viongozi wawili. Wakae karibu na rais, ndio? Sasa mnaona rais amekuja hapa magharibi siku tano. Mambo ya maendeleo. Kesho baraza la mawaziri itakuwa hapa Kakamega. Rais anatawala Kenya akiwa hapa Ingo. Kwa sababu pia nyinyi ni waangwana. Na kwa hivyo mtaweza kupata manufaa mingi sana mkiongea na sauti moja. Najia ni kuunga hao viongozi wenu wawili mkono. Wabunge wote, MCAs, senators, huyu Musalia Mudavadi na Weta mkae karibu. Nao mkija kwa rais mnakuja kama mumeelewana. Mkiwa na hiyo mtakuwa na sauti. Lakini mkiongea wengine ngambo hiyo, hamtakuwa na sauti ya kutosha. Si iko namna hiyo? Mimi nimefurahi sana. Mnataka nirudi hapa siku moja nikiwa peke yangu? Mnataka nirudi? Mtanipanga namna gani? Yeah? Ati bibi? Si pasta atanifukuza? Si mutafanya nifukuzwe na pasta? Lakini